Naam, hujambo na karibu. Langu jina ni Anthony Kamau na nakuletea habari moja kwa moja kutoka katika studio hii ambayo ni studio yangu. Naam, hujambo na karibu. Ifuatayo ni matangazo maalum. Wananchi watukufu wa jimbo la Sagamoyo, mnatangaziwa kwamba kipindi cha kusherehekea uhuru wetu kitaanza kesho. Katika kipindi hiki adhimu, mnatakikana kuwakumbuka majagina wetu wa uhuru waliopigana ili kutunasua kutoka kwenye silisili za utumwa. Kumbukeni hayati mzee Ngao, mwanzilishi wa jimbo hili, na kiongozi wetu mzee Majoka bin Marara. Kiongozi wetu mzee Majoka bin Marara ameshauri kwamba huu si wakati wa kujihusisha na siasa duni, bali ni wakati wa kusherehekea ufanisi ambao umepatikana katika kipindi kizima cha uhuru wetu. Kwa mfano, tuna kampuni kubwa zaidi ya uzalishaji sumu ya nyoka barani. Naam, ni hayo tu kwa sasa, mingine hadi wakati wa alasiri.